Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni rafiki yako katika Kristo Yesu, Mwalimu Emmanuel Mganga. Na leo kwa neema ya Mungu, ikiwa ni siku nyingine ambayo tumebarikiwa kuwa hai, tunaendelea kutazama mstari wa 14 kutoka katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, ikiwa bado tupo kabisa katika sura ya kwanza. Basi nitakwenda kusoma mstari huu kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia nitakwenda kusoma mstari huu kwa lugha ya Kiingereza, na baada ya hapo tutakwenda kuchagua maneno ya muhimu kabisa ambayo yameonekana katika mstari huu na ambayo tunatamani kuyatengenezea maana au tupate kuyaelewa nini yalikuwa yanamaanisha. Basi ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, ni kuombe uchukue wasaa huu, usubscribe, uturn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata maudhui yanayokuwa yakiwekwa katika channel hii, hasa mafunuo mbalimbali ya mafundisho ya neno la Mungu. Mstari huu basi unasomeka hivi katika Biblia zetu za Kiswahili. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Mstari huu kwa Kiingereza unasomeka hivi: His head and his hair were white like wool, as white as snow, and his eye were as a flame of fire. Kwa hiyo mstari huu unasomeka hivyo kutoka katika Biblia ya Kiingereza, lakini mstari huu unasomeka hivyo kutoka katika Biblia yetu ya Kiswahili. Basi tutakwenda ku identify keyterm, na keyterm yetu kama tutakavyokata kwenye mstari wetu wa Kiswahili, keyterm yetu itasomeka hivi, yani neno tutakalokwenda kulitengenezea uelewa katika mstari huu litasomeka hivi: kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji. Basi kwa mstari huu ambao umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza utasomeka hivi: His hair of his head were white like a white wool, like a snow. Kwa hiyo mstari huo utasomeka hivyo kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo basi twende tukatazame katika mstari huu kilikuwa kimekusudiwa kitu gani. We think of white hair as indicating advanced age, but this stunning white hair of Jesus reveals his eternal wisdom, which is demonstrated in his righteous judgment. Tukitazama basi katika mstari huu, nywele nyeupe katika kichwa cha mtu mara nyingi huwa ni kiashiria kinachoonyesha kwamba mtu huyu umri wake umekwenda. When other factors remain constant, tunapomuona mtu kichwa chake kina nywele nyeupe, yani ana mvi kichwani, ni kiashiria ya kwamba mtu huyu umri wake umekwenda, yani tunaweza tukasema mtu huyo ni mzee. Lakini katika upande wa yule aliyeonekana huko juu mbinguni katika mafunuo haya ambayo amepewa Yohana ili atuandikie sisi, yalikuwa yanamhusu Yesu Kristo, but his stunning white hair of Jesus reveal his eternal wisdom, which is demonstrated in his righteous judgment. Kwa hiyo kama Kristo Yesu aliweza kuonekana kwa mtindo huo kwamba nywele zake zilikuwa nyeupe, kilikuwa ni kiashiria au ni dalili ya kama hivyo tulivyokwisha kusema ya kwamba mtu mwenye nywele nyeupe kichwani, kuna msemo wa Kiswahili unasema fahari ya wazee ni mvi zao, lakini fahari ya vijana ni nguvu zao. Kwa hiyo tunavyojua wazee ni watu waliojaa hekima, wazee ni watu waliojaa busara, wazee ni watu waliojaa maarifa kuhusiana na mambo mbalimbali. Kwa hiyo basi kama yule alionekana kule juu mbinguni nywele zake zilikuwa zikionekana kuwa nyeupe, basi tunaweza tukasema kwamba Kristo Yesu alikuwa anaashiria kwamba yeye ni mwenye eternal wisdom, kwamba maarifa yake ni maarifa ya kiungu, ni maarifa ambayo aliweza kuyafunua kwetu sisi kama tunavyosoma katika zile Injili, akionyesha namna bora kabisa ya kufanya maamuzi au kuhukumu. The white hair of course isn't literal because but indicates the wisdom and the omniscience of the Son of God. Thus, there is no doubt the Son of Man is divine. This means that not only does Jesus know exactly what to do, what he does is absolutely pure and right. Kwa hiyo kama tunavyoweza kusema basi kwamba tukiona mtu ana nywele nyeupe kichwani, yani huyo mtu ni kiashiria cha kwamba ni mzee, na katika uzee wake basi tunaweza tukapata hekima kutoka mdomoni mwake. Kwa hiyo basi mwana wa Mungu pia kwa jinsi alivyoonekana
Picha hii inatupa sisi kuona ni kwa namna gani alivyojaa hekima, ni kwa namna gani anavyojua kitu sahihi cha kufanya na wakati upi sahihi wa kufanya. Jesus is absolutely pure in what he think. Kwa hiyo Kristo Yesu kama tunavyoona alikuwa sahihi namna vile alivyokuwa anafikiri, alikuwa sahihi katika yale aliyokuwa anayasema, alikuwa sahihi pia hata na katika yale aliyokuwa akiyatenda. Kwa hiyo mtu mwenye hekima ni yule mtu mwenye uwezo wa kutambua kitu sahihi cha kufikiria katika akili yake, kitu sahihi cha kufanya katika muda na wakati aliopo, lakini pia kitu sahihi cha kusema kwa watu au katika mazingira mbalimbali kutokana na muktadha. He never has a mixed motive. His wisdom is incarnate. His holy. Kwa hiyo hekima yake haikuweza kuchagizwa na kitu chochote nyuma, lakini ilikuwa ni hekima ambayo alizaliwa nayo, ni ile hekima iliyoambatana na ule utukufu wake. Tunaposoma tunaweza tukatengeneza maana nyingine katika mstari huu, ambapo tunaweza tukasema taken from the description of the ancient day in Daniel is the symbol of two things. It stands for a great age and it speaks to us of eternal existence of Jesus Christ. Kwa hiyo tukitazama katika muktadha wa zamani sana, hasa katika kile kitabu cha Danieli ile sura ya 7 mstari wa 9, hichi kilikuwa ni kiashiria cha yule aliyemuona Danieli ya kwamba umri wake ulikuwa umekwenda sana, yani umri wake ulikuwa ni mkubwa, lakini pia vile vile kiashiria chengine cha kwamba ni eternal existence, kwamba alikuwapo kabla ya watu wote kuwapo, au alikuwapo kabla ya ulimwengu kuumbwa kama tunavyosoma katika maandiko. Lakini kitu chengine cha pili ambacho tunaweza tukatengeneza uelewa katika sehemu hii, it speaks to us of divine purity, that is to say, though your sin will be like a scarlet, said Isaiah, they shall be as white as snow. Though they are red like a crimson, they shall become like a wool. Here we have the symbol of pre-existence and the sinless of Jesus Christ. Kwa hiyo kama Isaya alivyohusisha au tunavyoweza kuhusisha ile Isaya sura ya 1 mstari wa 8 anavyosema dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu, zitakapokuwa nyingi kwa kiasi cha kuwa nyekundu kama bendera, basi Mungu yeye anaweza akazisafisha au akazisamehe na kufanya kitu na kuzifanya kuwa nyeupe kama seruji. Kwa hiyo basi hii inamaanisha nini kwa yule ambaye Yohana alimuona katika maono? Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza uelewa mwingine tukasema, japokuwa Yesu Kristo alikuwa ni pre-existence, kwamba alikuwako kabla ya kuwako watu wote au kabla ya ulimwengu kuumbwa, lakini pia Kristo Yesu katika hekima yake hakuweza kutenda dhambi. Kwa hiyo ilikuwa ina maana hiyo kulinganisha na huo mstari wa kwanza katika huo mstari wa 8 katika sura ya kwanza kwenye kitabu cha nabii Isaya. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza uelewa wa kwanza katika mstari huu wa 14 kama nilivyokwisha kusema kwamba kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji. Kwa hiyo kama nilipokwisha kusema hapo kwamba tukiona mtu ana kichwa chenye nywele nyeupe, mtu huyo basi unasema ni mzee, na katika uzee wake basi tunatamani kuona akijaa hekima au tukatafute kwake hekima au maarifa. Lakini pia vile vile tumeweza kuhusianisha mambo mawili hapa kutoka katika kile kitabu cha Danieli ili kutengeneza uelewa mzuri zaidi. Kwa hiyo basi tunaenda kutazama maneno ya mwisho yaliyobakia katika mstari huu, na maneno haya yanasomeka hivi: na macho yake kama mwali wa moto. Katika lugha ya Kiingereza kitemu yetu tutasomeka hivi: and his eyes were as a flame of fire. Daniel is always in John's mind, and in this part of description of a divine figure who brought vision to Daniel, his eyes like the burning torch. Ukisoma ile Danieli sura ya 10 mstari wa 6. Kwa hiyo basi tunaendelea kuhusisha yale maono ambayo alikuwa ameyaona Yohana au ameonyeshwa Yohana, na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yamekwisha kuandikwa tayari katika upande wa Agano la Kale, hasa katika kitabu hiki cha Danieli. Tunaposoma katika sura hii ya 10 mstari wa 6 kwenye kitabu cha Danieli, tunaweza kuona kwamba Danieli katika maono na yeye aliweza kuona mtu sawa na huyu ambaye Yohana mwandishi huyu wa kitabu cha Ufunuo ameweza kumuona. When we read the gospel story, we get impression that he who had once seen the eyes of Jesus could never forget them
forget them again and again. We had a vivid picture of his eye sweeping around the cycle of people. Kwa hiyo tunaweza tukahusisha basi macho ya Kristo Yesu tunaposoma katika habari ya Injili zilizoandikwa kuhusu maisha yake na huduma yake aliyoifanya katikati yetu kwa ule muda alikuwapo hapa duniani. Tunaweza kuona watu wengi sana waliokutana na Yesu walipomtazama hawakuweza kumsahau mara nyingine walipokutana naye, lakini tunaweza kumtazama Yesu mwenyewe pia jinsi alivyokuwa akikaa katika hekalu akitazama kwa macho yake kuzunguka watu wote au akiwatazama watu wote. Tunaposoma hiyo Marko sura ya 3 mstari wa 34 au Marko sura ya 10 mstari wa 23 au ile sura ya 11 mstari wa 11. Sometimes his eyes flashed in anger. Saa nyingine alikuwa akitazama kwa hasira. Unaposoma hiyo Marko sura ya 3 mstari wa 5. And sometimes is fascinated on someone in love. Saa nyingine alikuwa akitazama watu kwa macho ya upendo. And sometimes they had in them all the sorrow of whose friend had wounded him to the quick. Tukisoma hiyo Luka sura ya 22 mstari wa 61. Kwa hiyo tunahusisha macho ya yule aliyoonekana na macho ya Kristo jinsi alivyokuwa akitazama watu kwa muda aliokuwa akiishi hapa ulimwenguni, au tunaweza tukatengeneza uelewa mwingine kwa kuhusianisha macho ya Yesu alipokuwa akitazama watu mbalimbali au situation mbalimbali kwa muda ule aliokuwa akifanya huduma kama inavyoonekana hapo katika marejeo ya sura hizo kwenye Injili. Lakini pia Jesus does not just look to us, he look into us. As if we are willing to hold his gaze, he will burn away that is meaningless and furious and contaminating. We are going to see in the next chapter that Jesus will speak to the church of Thyatira about the toleration of sexual immorality and idolatry as one who his eyes are like a flaming of fire. He is seeking her purity and pointing out what is contaminating her. Of course, when we picture someone whose eyes are like the blazing fire, we are imagining that person must be very angry. These are numerous places in the Old Testament where we read about God's anger burning against his enemy. God is angry against sin, his righteous anger burning against evil and injustice and unrighteousness. And as much as we might like to point in someone else's direction, this reality should make every one of us want to run and hide. But when we see the fire in his eyes, rather than prompting us to run away from him, it should make us want to run to him, welcoming him to burn away what is displeasing to him. Jesus invites us to come to him so as that we can be confident that when the day comes that we look into his fiery eye, we will experience his full salvation, not his fiery judgment. Kwa hiyo tunapoendelea kuhusisha neno hili ambalo linamaliza katika sura hii ya 14 na macho yake kama mwali wa moto, tunatazama kabisa kwamba jinsi ilivyokuwa Kristo Yesu alipokuwa akizungumza na kanisa hili, tunaona kwamba macho yake yalikuwa ni kama mwali wa moto. Tutakwenda kuona ile sura ya 2 mstari wa 18. Kwa hiyo hii ilikuwa ikiwakilisha hasira alionayo juu ya yale mambo ambayo yalikuwa yakiendelea katika hili kanisa, masuala ya sexual immorality pamoja na idolatry, yani habari za kuabudu sanamu. Lakini sasa tunapomtazama Kristo, kama Kristo anatazama namna hii kwa wale wanaotenda maovu au kwa wale wanaotenda yaliyo mabaya, basi hakuna haja ya sisi kukimbia au kukimbia uso wake au kuyakimbia macho yake yanayotutazama kutokea ndani, yale tunayoyafanya ambayo yanamchukiza, ambayo hayampendezi. Basi ni vema sana sisi ambao tumelikiri jina la Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi tujitahidi kuenenda na vile ambavyo yeye anatutaka. Tukubali kwamba miali hii ya moto ikateketeze kila kitu kilicho ndani yetu ambacho ni kibaya, ili tuweze kuukulia wokovu sawa sawa na vile ambavyo Kristo anatamani sisi tuendelee usiku na mchana. Kwa hiyo basi ni matumaini yangu umeweza kuelewa mstari huu ulichokuwa unamaanisha na macho yake kama mwali wa moto. Moto kazi yake ni kuunguza. Kwa hiyo kama macho yake yanatazama kama moto uunguzao au kama moto uwakao, ni wazi kabisa ya kwamba Kristo apendezewi na yale tunayoyafanya. Ndio maana yupo tayari kututazama kwa macho ya namna hii, kuteketeza kila kitu kilicho kibaya ndani yetu ili tuweze kukaa sawa
kumwelewa na kumpendeza yeye na kulikulia kusudi na kuwafanya wengi wamjie yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni matumaini yangu mstari huu wa 14 umeweza kuuelewa. Mpaka muda na wasaa mwingine, mimi ni mwalimu Emmanuel Mganga. Nikuombe basi ushare video hii na watu wengine kama sehemu yako ya uinjilisti. Niandikie maoni yako hapo chini pia katika upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata maudhui yanayoendelea katika channel hii. Na Mungu akubariki sana mpaka muda na wasaa mwingine. Amani ya Bwana iwe pamoja nao.